Halo, mambo? Mi niko poa, mzima. Sasa mme wangu, mi nimekupigia simu, vipi kuhusu ile swala la ndoa? Maana ni muda sasa umepita. Jamani, kwani huwezi kupata hata muda kidogo ukaja? Sawa, najua uko bize, lakini ungepata muda hata at least kidogo ukaja, tukamaliza hili swala na mambo mengine yakaendelea. Sawa, najua uko bize na mimi natambua. Basi kama ni hivyo sawa, mi nakusikiliza wewe tu. Sawa, hamna shida. Aisha, Aisha, we Aisha, ina maana nakuita mtoto unisikii au? Subiri kidogo, nitakurudia maana dada ameniita. Sawa. Unaitwa na kaka ndani? Abe kaka. Nimewaiteni hapa na mazungumzo na nyinyi. Aisha, mdogo wangu, yapata sasa wiki 3 toka umetuambia kuwa umepata mchumba, lakini hatuoni barua, hatuoni mshenga. Ulikuwa na maana gani mdogo wangu? Kama itatokea siku umenimisi. Halo. Mambo vipi? Safi. Ndugu yangu, naona toka umesafiri hata kutukumbuka ukumbuki kuja huku. Shida nini ndugu yangu, hata kama una majukumu? Ndiyo. Ndiyo, nakusikiliza. Sasa Kisoma, mbona hilo jambo ni zuri. Kama umepata mke na yuko tayari yeye kuolewa, basi fanya hivyo. Ni kweli kaka, nilikwambia nimepata mchumba na nimetoka kuongea naye kwenye simu muda sio mrefu. Ameniambia kwamba yupo tayari kunioa muda wowote ule, isipokuwa huko alipo amebanwa sana na kazi. Kwani huyo mchumba wako ni dini gani? Ni Muislamu. Kama yeye ni Muislamu, mbona si dini yetu inaruhusu mtu kumuolea? Kama yeye yuko bize, anaweza kumtuma kijana yeyote anayemwamini. Au dada, unasemaje? Kweli kaka unachokiongea, kwa sababu huenda kazi yake haimpi nafasi. Aisha, sasa cha msingi inabidi uongee na mwenzako alafu tuletee majibu. Sawa kaka, nimekuelewa. Nitaongea naye kisha nitakupa majibu. Fanya hivyo. Kwa sababu gani? Sasa hivi wanawake wamekuwa hawapatikani kiurahisi kama unavyofikiria. Walio wengi kwenye ndoa zao hawakai. Basi sawa ndugu yangu, mimi niko hapa kijiweni kwetu hapa. Tunashughulika na kazi hapa, lakini nitafurahi kama nitakuona kufanya hilo jambo. Okay, sawa.
Aisha mdogo wangu, Abe dada. umekisikia alichokizungumza kaka? Ndiyo, nimekisikia. Nashukuru kama umekisikia, lakini naomba kama umekisikia jaribu na kukitendea, kwa sababu imekuwa kama ni bahati sana kwako mwenzangu. Maanake mimi hapa sikuwahi kubahatika kupata mchumba au mtu kuja hata kunitolea posa, kunichumbia hapa nyumbani. Hakuwahi kuja mtu yoyote. Lakini kama Mungu amekujalia wewe mwenzangu, naomba usizembee. Simamia, muhimize mwenzio aje akuoe, kwa sababu akikuoa wewe huenda kupitia wewe na mimi nitaolewa, na hata familia yetu kiujumla itapata heshima, kwa sababu ukianza kuzingatia kwenye familia yetu hamna aliyeolewa. Umenisikia? Nimekusikia dada. Naomba uzingatie hilo mdogo wangu. Sawa dada, nimekuelewa. Nashukuru kama umenielewa. Kama itatokea siku umenimisimie, namba yangu ile ile naomba unipigie. Kama ukipata muda unitembele, si kwa ubaya ila hali tu nijulie. Nimeyakubali maamuzi yako, sitaki tena kukusumbua. Naheshimu sana penzi lako, sitaki kukuharibia. Mnapendana na bebi wako paka wivu nasikia, na misi sana mapenzi yako, tamani ungenirudia. Sitaki kusema mengi japo moyoni naumia. Blaza. Naam. Vipi kuhusu ile binti? Maana nakumbuka ulikuwa unamfuatilia sana. Pia ulikuwa unahitaji kumuoa. Vipi umefikia wapi? Ni kweli mdogo wangu. Mimi nimemfuatilia sana yule dada. Na nilimfuata, nilimwelekeza, ila jibu alionipa kwamba keshapata mchumba. Mchumba? Unasi kuona mtu yote ampatie yule binti? Sijajua, ila mimi dakika mwisho, jibu la mwisho alinipa kwamba kapata mchumba. Mchumba yeye sema anaitwa Kisoma. Kisoma? Wala Kisoma hapa kijijini hayupo. Sijajua mdogo wangu, ila huenda wanasiliana naye, pia sumona amepita anaongea na simu. Kwa hiyo huenda wanazungumza naye nini. Kwa baza mimi ndo shinda kabisa yani. Sasa hapo dogo ambacho wewe kitu gani? Sawa, vipi? Leo mazoezini unakuja? Mara jamaa ametoka kununua bela mjini. Nitajitahidi nitakuja, japokuwa mguuni niliumia. Jamaa juzi alinigusa kwenye enka mwanangu, kwa mguu bado kidogo na nisumbua, ila nitakuja kufanya yale mazoezi mepesi yani, unajua? Sawa. Tukutane mazoezini. Poa. Utaniweza? Uje. Utaona. Poa. Ni kazi mwenzenu siwezi, bado niko single, mwenzenu niko single bado. Hali yangu bado mbaya, mwenzenu siko gado. Sitaki kusema mengi japo moyoni naumia. Mwenzangu anafaidi mapenzi unayompatia. Na misi vingi mapenzi. Aisha mdogo wangu. Abe kaka. Tangu tumepokea ule ujumbe mpaka sasa hivi hatujapata majibu yoyote. Au Laura mdogo wako atakuwa kashakwambia chochote? Hapana, mimi hajaniambia. Lakini kwa kuwa yeye yupo, ngoja atuambie. Ni kweli kaka. Na kuhusu majibu nimeongea naye na kasema kwamba yupo tayari kumtafuta rafiki yake anayemwamini, na atakuja na mshenga, atakuja kunitolea barua, kisha nitaolewa.
Naam. Karibu sana. Asante bwana. Karibu sana. Asalamu alaykum. Waalaikum. Uzima upo? Uzima upo. Mpigika hapo ndugu yangu. Tupo bwana. Tunajua shughuli za jamii. Karibu sana mke. Naam. Ndio. Unaona hapa? Nafaa kweli ndugu yangu. Ndio. Bwana, furaha yangu vipi? Kuna yule ndugu yako yule. Rafiki yetu huyo. Kisoma. Kisoma. Ndio. Bwana, yule ndugu yangu yule pale. Sasa unajua hilo? Kwa hiyo. Najua. Najua. Bwana, kwanza ndugu yako yule pale amependa kwanza mimi mshinda wake. Unaona? Yule binti nani yule? Binti Aisha. Aisha. Huyu mdogo wake nani? Mdogo wake na Paula. Yaani huyu kwamba katika familia kuna kahawa na sokota nyele. Yule kakao nani usio mwenza yule? Nani yule yeye anapenda kuita liwai nani? Lakini sawa umeshapata? Ndio. Bwana wewe, kwanza amependa mimi hapa niwe mshingafi na pia mambo yakienda vizuri Mungu atubariki. Bwana, mimi ndo nitafungisha ile ndoa yao. Ndio shehe. Ni jambo jema sana. Bwana, lakini pia amesema bwana mtafute ndugu yako yule pale. No, ndio. Bwana, ndugu yako anakuomba uende ukamuolee mke. Oh, basi ni jambo la heri kama kasema atamtuma mshenga. Subiria mshenga. Mimi nadhani yangu ni hayo. Mimi natoka kidogo. Mdogo wangu. Ambe dada. Kama umeshaongea na shemeji na amekupa hayo majibu ni vizuri. Nitafurahi pia. Manake hapa nategemea tu simu. Manake sitokuwepo tena kwenye shughuli yako. Na kuacha tu na Amina hapa. Kwa hiyo nategemea tu siku hiyo dada. Kesho. Umesikia? Manake naenda zangu, nilikwambia kuwa nataka niende Zanzibar nikafanye kazi. Ndio uliniambia. Kwa nikutakie shughuli njema kama itakuwepo, ndoa njema mdogo wangu, kwa na maandalizi mema. Mungu akibariki inshallah atatenda, ndoa yako itakuwa sawa. Yaani sijakuelewa, unataka kuniambia kwamba yeye Kisoma ataka kuolewa? Anataka ukamuolee mke. Yaani lakini shehe hapo. Itakuwa gumu kidogo. Kwa nini shehe wangu? Yaani lakini hamna shida shehe. Mimi nataka nikuahidi kitu kimoja. Ndio ndugu yangu. Mimi yule Kisoma ni rafiki yangu sana. Ndio ndugu yangu. Kwa kuwa yeye kataka kuolewa. Sawa? Ndio. Yeye kwa kuwa kataka kuolewa, mimi hizi kazi huwa nafanya. Ndio. Kwa sababu sio yeye marafiki zangu. Acha. Wanakuja wanapotaka kuolewa, basi mimi nafanya hivyo. Acha wewe ukamuolee mke. Amechoka kijana, amechoka maisha ya ubachela bwana. Shehe, hilo limeisha. Ndio ndugu yangu. Hilo limeisha kabisa. Ndio. Limeisha. Ndio. Kwa siku ikiwa safi basi utaniambia. Kweli. Hilo limeisha. Nashukuru sana ndugu yangu. Ndio. Kwani umefunga na kazi zako hizi shehe wangu? Acha bwana. Aya bwana, mimi natoka na kuacha ndugu yangu. Sawa shehe. Karibu bwana. Aya asante. Karibu sana shehe. Aya. Kama itatokea siku umenimisimie. Sawa, mimi nimekuelewa, lakini pia nitamani uwepo kwa sababu unajua mama hayupo. Ni kweli, hata mimi leo inaniuma sana kwa sababu nilitamani niwepo. Ila sasa hiyo kazi niliyoipata, siamini kama nikiichezea nitapata nyingine. Sawa.
Sijisikie unyonge. Laiti mama angekuwepo, ningeshuhudia leo maneno naolewa. Hamna. Lakini ndio hivyo, mama hayupo tena. Hamna. Ni kawaida mdogo wangu, usilie sawa. Ni mipango ya Mungu. Ndo aliyepanga iwe hivi, sawa? Usilie mdogo wangu. Usilie, nyamaza. Basi nyamaza. Aisha. Basi usilie. Kile unafikiri, sawa? Sawa, nakuelewa. Nyamaza. Ni mipango ya Mungu, sawa? Twende basi tukapumzike. Hapana, wewe nenda, mimi niache hapa. Basi usijisikie unyonge mdogo wangu. Sawa dada, mimi nimekuelewa. Kama itatokea siku umenimisimie, namba yangu ile ile naomba unipigie. Kama ukipata muda unitembele, si kwa ubaya ila hali tu nijulie. Nimeyakubali maamuzi yako, sitaki tena kukusumbua. Naheshimu sana penzi lako, sitaki kukuharibia. Mnapendana na bebi wako, paka wivu nasikia. Namisi sana mapenzi yako, tamani ungenirudia. Sitaki kusema mengi, japo moyoni naumia. Mwenzangu anafaidi mapenzi unayompatia. Namisi vingi, mapenzi unayajulia. Nimeichezea shiringi, masela wameikwapo. Kama mtamona naomba mwambie anirudie. Tafadhali mwambieni anirudie.